Ya ebwana, mambo vipi? Karibu sana katika channel yetu. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila siku. Ebwana, mabingwa wa soka nchini Tanzania, Yanga Sports Club, wameendelea na kuweza kuitafuta saini ya mshambuliaji kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club, Clatous Chota Chama, ambaye kwa sasa ana pia katika klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Inaonekana kwamba wakala wa mchezaji huyo, yeye ana mapenzi na Yanga, na tayari ameshafikia makubaliano na klabu ya Yanga, lakini sasa kilichobakia ni kwamba mchezaji mwenyewe ana mapenzi na Simba Sports Club na kuweza kusema kwamba hayuko tayari kwenda kwenye klabu chochote, kwani yeye tayari alisha kuwa na mapenzi mazuri na Simba Sports Club, na ameondoka Simba Sports Club hana ubaya na mtu yoyote, wala Simba haijamkosea chochote, kwani yeye umaarufu wake na uwezo wake ameweza kuonyesha kunako klabu ya Simba Sports Club na kuweza kupata mafanikio mpaka kuondoka na kuelekea kule nchini Morocco, ambako inaelezwa kwamba Clatous Chota Chama ameshindwa kucheza soka katika mji huo, katika klabu hiyo ya RS Berkane, kutokana na hali ya kimazingira na vyakula na hali ya hewa vimemshinda. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kufanya kiwango chake kikazidi kudidimia. Kwa hiyo Yanga wameweza kuweka kiasi cha shilingi bilioni moja kwa ajili ya kutaka saini ya mchezaji huyo, lakini mchezaji huyo anaonekana hayuko tayari, lakini wakala wake yeye tayari ameshafikia makubaliano na klabu ya Da Yanga African. Wewe kama shabiki na mpenzi wa michezo, unalionaje swala hili? Je, hebu tupe maoni yako kwa kucomment hapo chini na kuweza kulike video hii.